poco para barra.
Yes, mama. Mama. Thank you.
Magumoye, Magumoye, Munakaribisha baba, Munakaribisha baba, baba wapi, baba wapi, wakati wanasema hivi atoka. Haya. Ila banya. Tuna wageni wengi sana ambao wamekuja hapa. Mheshimiwa Kimunya. Aya, ambao mnataka baba. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Asante. Asante. Vijana oye. Vijana oye, vijana oye, asante, asante, baba amefika hapa, mnamkaribisha baba. Anachana mkono, chana mkono wana nakaribisha baba. Asante, asante, asante kumkaribisha baba kwa furaha. Sound, sound system. Sound system, asante, asante, okeza sound. Asante, vijana oye.
Vijana oye. Asante. Ye sound system tafadhali. Aya Magumu oye. Magumu oye. Mnataka kusikiza baba. Asante, asante. Eh, wapi microphone nyingine? You want to speak? Magumu hey. Vijana hey. Vijana hey. Asanteni. Nani naomba magumu ni magumu. Asanteni sana kwa kutukaribisha. Niko hapa na viongozi chungu mzima ambaye nimekuja nao hapa. Niko pale na bwana Kimunya, mnamuona? Tuko pale na Kanini Keika, mnamuona? Tuko pale na Senator Ngugi, mnamuona? Na wengine wako hapa umu. Maina Kamanda yuko pale. Gavana Ali Kinyanjui kutoka Nakuru ndio yule. Mpuru mtu wa buri ndio huyo. Hello, hello. Hello, hello. Baina Njenga ndio huyu. Tuko hapa vile vile na CS. Tuko hapa vile vile na CS. Sisi ni Kariuki iko hapa. Muna tumekuja magumu. Na leo salamu nyingi sana kutoka kwa Nairobi mnapokea. Tumekuja kuambia watu wa magumu ya kwamba kumepambauka. Kumekucha. Jogoo shalika mara tatu. Amuka na tuende kazi. Mko tayari? Mko tayari? Tunasema tuko kwa harakati ya ukombozi wa tatu kwa mwisho wa Kenya. Ukombozi wa kwanza ilileta uhuru. Ya pili ilileta katiba mpya. Ya tatu ni ya mwisho ni ya kiuchumi na ni ya vijana. Vijana mko? Vijana mko? Haya yote nafanya kwa sababu ya vijana. Ndio vijana wa Sabasha. Tazama nasema wakati wa ukombozi wa tatu. Hapa Magumu. Hapa ni mwanzo wa Nyandarua County. Nyandarua County ilikuwa makao ya wakoloni. Hapa ndio makaburu walikuwa wamekalia wa Afrika. Hapa hapa katika Nyandarua. Walifanya ilikuwa ni nyumbani kwao. Wakaita hapo mchini unaita Happy Valley. Boma ya wazungu. Na Waafrika wakamwambia ndondokeni murudi Ulaya. Wache Waafrika wajitawali. Sawa. Lakini tangu wakati ile mpaka sasa kuna shida mingi tena sana sana hapa hapo Nyandarua. Ama sivyo? Ama sivyo? Tajua hapa Magumu ilikuwa inategemea uchumi ya bao. Ya bao. Ya bao sio? Tangu ile serikali ilipofunga ile biashara ya kukata bao miti mpaka sasa uchumi umezorota hapa sio? Sio. Sivyo? Mnataka ifunguliwe? Mnataka ifunguliwe? Ngani nataka ifunguliwe nione kwa mkono. Nimesikia kilio ya wakaji wa Magumu. Manake hapa mko na ile inaitwa plantation forest. Ile miti ambazo zinapandwa
na ikia kama imekomaa natakana ivunwe. Isipovunwa zinakauka na zinaoza. Ama sivyo? Serikali ifungue sio? Mimi nitamwambia Rais Uhuru Kenyatta leo hii. Serikali ifungue ili biashara ya bao inaweza kuendelea. Sawa sawa. Vile nimeambiwa hapa na gavana ati hapa kuna ardhi pale ambayo kulikuwa hii kuna maji ambayo imekuwa silkland ekari 70 ambayo nimesikia iko huko nyuma. Nimesikia ati wahindi wengine walikuwa wanataka kuja kuweka ile pale ya kuchoma mahindi ambayo yamekufa. Tumesema hapana, ati hiyo marshes land ichukuliwe alafu iwekwe pale mahali pa viwanda vinaweza kujengwa pale, ile vijana waweze kupata ajira. Ama sivyo? Ndio kwa ile kwenye kaburi ya Yahudi pale ambapo yule anakwenda kuchoma watu wao ambao wamekufa. Ama sivyo? Nataka namna hiyo. Ninajua ya kwamba kuna shida miundo mizingi, shida ya stima, shida ya maji na shida ya barabara. Ama sio? Hello. Hello. Kuangalia katiba yetu ya Kenya imesema inataka kuleta serikali ambayo itakuwa inaangalia maslahi ya watu wa chini, watu ambao hawana mapato. Hatukuona kama kuna ufukoni katika taifa letu, kwani ni watu wanalala njaa, hawana chakula, kama hakuna kazi. Ama sivyo? Ninaunga mkono. Nasikia kama wezi wanalalamika. Pale wanatambua imani ya serikali na wanaitumika. Inazidi imani zote ikuna pesa ya kutosha ya kulipa wale jamii ambaye hawana mapato yoyote kila mwezi shilingi 6,000. Inaonekana semali inaonekana inaonekana, ndio sababu nilitangaza Hello. Ndiyo sababu nilitangaza juzi Azimio la Umoja.
kuunganisha wakenya wote wa kupigana adui yetu mkubwa ambaye ubaguzi wa kikabila. Wewe ni Mkikuyu, hukuchagua uzaliwa Mkikuyu. Huyo ni Mkamba, hakuchagua. Huyo ni Mluhya, huyo ni Mjaluo, huyo ni Mjikala na kadhalika. Wewe ni Mkenya kwanza, sawa. Kagawa ndio sababu ndio kuunganisha kabila zote za Kenya 45 wewe kama kitu kimoja. Kuzuia na ubaguzi ya kijinsia, ubaguzi ya kidini, ubaguzi ya kikabila. Kila Mkenya ni Mkenya na yeye ni Mkenya kwanza, sio? Yeye bana, nimetangaza UTANU. Moja inaitwa utu, pili inaitwa undugu, tatu ni umoja, nne ni usawa, tano ni uzalishaji. Kazawa, nikisema semaa inawezekana. Utu, semaa inawezekana. Utu, utu, undugu, undugu, umoja, umoja, usawa, usawa. Kwa hiyo mimi nasema tuko pamoja na nyinyi. Leo niliamua mimi nikuje na nyinyi sura zenu, yaani nyuso zenu, mimi nisalimiane na nyinyi, kuambia na nyinyi mimi ndio niko na mama ni yule yule, mimi ni yule yule, na nari salamu kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta. Mnapokea? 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 Kwa hiyo sasa wacha haya jamaa, vijana timu, vijana timu, vijana ria, vijana ria, vijana telela, vijana telela, vijana telela. Tuko pale na Mheshimiwa Kioni, mjumbe wa Ndaragwa. Vile vile tuko pale na mjumbe wa Usopsi kutoka kule upande wa magharibi huko. Wote wamesalimu huyu. Okay, sasa sasa ile, unajua ile rege ilienda half time, sio? Nasema let us get together and feel all right.